Your Excellency, this is Homa Bay, the county of great potential. I'm telling you, sisi kuna watu wengine tunakaa hapa, hata tuamini kama wewe ndio rais. Kwa sababu tulikuwa tunajua hii ni yetu kwa mara ya kwanza. Lakini imekataa. Yani, kama ingekuwa ni mtihani, tulikuwa paka na marking scheme. Kitu ilikuwa tufanye ni utoe answer huku, urudishe hapa. Utoe hapa, na ilikuwa inaenda vizuri, paka dakika ya mwisho sijui ulipenyea wapi. Unaelewa? Sijui ulipenyea wapi. Sasa wewe ndio rais. Na rais ni William Samoe Ruto. Unaelewa? Na next week, mimi naenda kusimama mbele ya chama yangu ODM kwa sababu nimeitwa kwa disciplinary committee. Na nimeangalia mashtaka yote, ile kubwa zaidi ni kuwa mimi ni rafiki yako. Sasa, wewe najua ni rafiki ya baba na mnaongea. Muangeleshe, kwa sababu nikiona watu tumeshtakiwa naye, Ojienda wakili, Karoli wakili, Jalasi limesimama hapa. Sasa, jamani wasilimalize kama huko. Bwana sifiwe watu wa mabaya, asanteni sana.